Ebwana, this is good for my gang. Inews gang, popote pale mlipo, mimi natumai mnaendelea vizuri kabisa, sio? Ni another time behind the MIC ni Mr. Double J. Sio, right now kitu ambacho ni moto mtaani au kitu ambacho watu wanazungumzia ni kibao kipya ambacho kinatoka kwa Bahati, lakini pia vile vile na mshikaji wake DK kwenye beat Nairobi City King Kong. Aha, wameachia kitu kwa jina Mungu wa Bahati. Sio, Bahati ana DK kwenye beat. Kitu cha kwanza lazima ujue mtazamaji, ni washikaji, ni marafiki ambao wanasaidiana kwenye masuala yao ya muziki. Sio, ukiangalia vizuri bwana, hata kipindi ambacho Bahati anaachilia album yake, mimi nadhani DK kwenye beat alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kipaumbele kwa kuhakikisha kwamba Bahati anasonga mbele kwa kufanya vitu fani hivi ambavyo vilionekana kama vituko, lakini mwisho siku vilifanikisha album ya Bahati pia kuenda kwa speed yake. This time Brown wameachia tena ngoma nyingine, na hii nadhani ni kwa ajili ya kufanya mashabiki kidogo wazungumze, kwa sababu ni ngoma fani hivi ambayo pia inajaribu kuzungumzia kitu ambacho amekuwa akifanya Bahati, au kitu ambacho amefanya hapo nyuma kabisa Bahati kabla hajaingia kwenye secular music na vitu vya namna hiyo. Sio, mara nyingi unakuta kwamba wawili hawa kibishana, inakuwa ni kwamba huyu anajitetea kwa upande wake, lakini pia yule mwingine anajitetea. Kwa mfano Diki kwenye beat tunamfahamu bado yupo gospel na anafanya vya kwake, lakini Bahati kidogo alichange direction kidogo, lakini anafanya nyimbo za mapenzi. Kwa hiyo unakuta kwamba sometimes Bahati bwana akitoa ngoma, unakuta kwamba Diki kwenye beat anajibu kwa kusema kwamba alitoroka gospel na vitu vya namna hiyo. Sio, na game yao mimi naipenda kwa sababu ni kitu ambacho kinachangamsha mashabiki kidogo. Unaona wanapofanya hivi, nadhani mwisho siku bwana game yetu ina grow, inakuwa kubwa zaidi, na ndio hivyo game inatakikana kuwa hivyo. Hatutakani bwana kuwa kumepoa tu kila time, hapana. Lazima kitokee kitu ambacho kinafanya bwana watu wanazungumza, unaona, alafu ndio mwisho siku industry ina go. Kwa hiyo Mungu wa Bahati imetoka na watu wana enjoy. By the way, umeisikiliza video umeonaje? Na content wise kabisa mle ndani vitu ambavyo wamevizungumzia mle ndani unaweza kazi zungumziaje wewe kama mtazamaji, wewe kama mtu ambaye pia unapenda burudani, au kama mtu ambaye pia anafuatilia Bahati lakini pia vile vile na DK kwenye beat? Hebu niambie maoni yako hapo chini ya comment section, na subscribe vile vile kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpia kila wakati.